Kumbukumbu la Torati 8, Bwana anasema utajenga nyumba nzuri utakaa wewe na watoto wako. Hajasema utapanga nyumba nzuri utakaa wewe na watoto wako. Bwana anasema wewe utajenga nyumba nzuri, sema amina. Utakaa wewe na watoto wako. Sasa wengi hatujajenga. Tumepanga nyumba nzuri. Na Bwana atakayosababisha, hatasababisha zoruba. Wale waliokupangisha watakupandishia kodi. Watakusumbua. Wakisha kusumbua, utatafuta uwanja na utajenga nyumba yako mwenyewe, maono yako yatakuwa yametimia. Kwa kama unaomba mwenye nyumba shindwe na regee, nataka nikutie moyo, mwenye nyumba shindwe wala kulegea mpaka utakapojenga nyumba yako.